Mimi nataka kuwapongeza nyote ambao mmetimu kwa kushiriki tournamenti hii ambayo tunaianzisha leo. Tournamenti hii nimejipanga hata ikiisha ingine inaanza na itaendelea hivyo hivyo mfululizo. Kile nataka kuomba, Mheshimiwa Chanzu ameongea na uchungu, na hiyo ndio siasa iko na matapeli wengine ambao ni officials waliochaguliwa kwa ligi kwa sub county. Mwingine jana ananitumia message ati governor, ukitaka tucheze hii ligi yako lazima tuketi na wewe, hatutaki stories za watu wako na lazima utupatie 1200 rababayo. Unajua wakati umefika lazima tuambiane ukweli. Nyinyi watu wawili mnaomba 1200 na ni zenu za mfuko. Wale vijana wenye wanacheza wao wanaomba nini? Sijui kama tunaelewana? Sijui kama tumeelewana? Nilisikia uchungu sana. Ati mtu ananiambia nitoe 1200 nipatie officials. Na ukichunguza sana, hiyo siasa yote ni kutatiza mchezo wetu. Kwa sababu ukimwangalia yeye anaunga mwingine ugavana. Hiyo ni haki yako ya kidemokrasia. Wacha kutoa makelele sahihi. 2022 itafika, tutakutana uwanjani, mapenzi ya Mungu yatatimia. Sasa Chanzu ati mtu anatutisha vile wewe anatutisha ati kwa sababu anaunga mtu mwingine mkono. Na huyo mwingine unamuunga mkono, nani amemzuia kufanya ligi? Si afanye ligi? Kwanza akifanya ndio vijana wetu watafurahi zaidi. Kuwe ya Samboja, kuwe ya Mwazo mwenye anataka, kuwe ya Mwakesi yenye anataka, kuwe ya Mrutu wenye anataka. Alafu tuone ni nani yake itakuwa nzuri na ni gani itapeleka vijana mbele. Lakini sio hii siasa. Siasa kitu kizuri, siasa. Kitu kizuri, siasa. Sasa ndio unashangaa waziri. Ati mtu anasema tusipopeana cons timu yake haitacheza. Haya, sisi hatuna uwezo wa kununua cons kwa dakika hii. Yule Mwazo, Mwakesi, Mrutu na yemunga mkono si anunue cons na mcheze kandanda. Sijui kama tunaelewana. Siasa sio chuki. Siasa sio chuki. Ninachosema tusitumiwe kufanya chuki hapa chini. Alafu jioni Samboja na Mwazo wanaongea. Samboja na Mrutu wanaongea. Samboja na Mwakesi wanaongea. Na wewe hata unatumiwa kufanya chuki, the best yenye unapata ni maga na viko anekwa ama na Masanu. Tafadhali tuondoe siasa kwa mambo ya mpira. Na nasikia mko na uchaguzi, ninawaomba kwa unyenyekevu mchague timu yenye itatupeleka mbele sawa sawa. Java, na asante kwa kazi nzuri. You are outgoing na kutakia kila laheri wenye wanakuja. Sisi tutafanya kazi na nyinyi. Nataka mchague viongozi sawa sawa, na mimi nimewaambia mpira utachezwa non stop mpaka miaka hiyo ya mbele. Raundi hii tumeamua, tuwezi kuwa tunatengeneza kiwanja hapa. Siwezi kuwa nimeenda kuongea na Sofapaka watumie hii kama home ground ya Premier League. Mechi zote za Premier League zichezewe hapa, na mashinani sitengenezi timu ambazo zitaonekana na hizi Premier League. Kwa hivyo raundi hii nimeamua mashinani mpira ni non stop. Na ndio ninawaomba msinichagulie officials wa kora wenye watakuja kutusumbua. Hatutaki agenda ya 2022 kwa mpira sahihi. Agenda ya 2022 ikuje kampeni zikitangazwa, lakini kwa sahihi tukuze talanto za vijana wetu. Uwanja huu unatengenezwa na nawapatia hakikisho. In the next few weeks ahead tutakuwa tumemaliza kazi yote ya uwanja huu. Moi inatengenezwa ukuta
contractor ataingia kwa works za ndani amalizane pia na Moi. Next budget, naomba mwenyekiti wa vijana yuko hapa, mheshimiwa Shanzu unapenda michezo, next budget tuwe na pesa tutengeneze pia Taveta na tutengeneze Mwatate ili viwanja hivyo pia ziwe sawa sawa. Mwenyekiti wa assembly mambo ya sports, umeongea mambo mazuri sana ya All Stars, lakini nataka wende uanzie assembly pale. Kwa assembly mupitishe sheria na pesa, vijana wale wa All Stars wakirudishwa, wao wakipata pesa zao non-stop, ziingie kwa budget. Tuache mambo sijui Magomeni Funyo hao, tunataka ziwe kwa budget, na ninaunga mkono hiyo ifanyike haraka sana. Mwisho, nataka tucheze tournament hii vizuri, na wapatikia hakikisho nitakuwa kwa viwanja nikiona mpira. Nimewaambia raundi hii nimejipanga kutengeneza talanto mashinani, kwa hivyo nitazunguka kila mahali, nitaona mpira, tucheze mpira sawa sawa, tucheze mpira wa amani, na tuondoe chuki, tuwe ndugu na dada. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana kwa hiyo? Tunaelewana kwa hiyo? Big Vai, nashukuru nimekuona hapa. Najua wakati ule nilikuweka waziri, lakini uliniangusha. Na mimi nikachapa wewe kiboko sawa sawa. Nikakuweka nje miezi 9. Na mtoto akifanya kosa, unachapa kosa, ukiona anarekebisha, unarudisha ye. Sasa tumerudisha wewe, tumekupatia kazi. Kama kuna mtu nataka afanye kazi na waziri vizuri na vijana hawa, ni wewe, because you learned the best and the worst. Mahali mulifanya makosa, sitaki kuona makosa tena, nataka mambo yaende sawa sawa. Wangapi wanakubaliana na mimi kwa hilo? Big Five, hiyo ni sawa sawa? Chunga nisije nikakuchapa kiboko kingine tena. Lakini ninachokupendea zaidi, pia roho uko nayo, na roho ndio ya muhimu, kuteleza sio kuanguka. This time we must get things right. Tunakubaliana kwa hiyo?